Mimi nasikia umepigwa nyingi damani wewe. Hayo upigwa kisimama. Fagia. And this is county's work, not our work. Sasa mapoja. Ndio sasa hivi. Eh? Na hii? Eh, nimefika. Eh. Ulikuwa wapi? Aya, sisi tunaendelea. Ushafagia fagia? Mwaga fagia. Usiona kuna fagia, shika. Pole. Very good. Very good. Usha maliza ukasimama. Ah, you know me.